Naam, shukran sana Kimaku Chege. Mtazamaji, sasa tunaingia moja kwa moja kaunti ya Nyandarua ambapo mwakilishi wa kike kaunti Faith Gitau ameweza kutoa ufadhili na vile vile msaada wa sodo kwa wanafunzi ambao hawajiwezi kutoka shule za Old Jororok. Aidha, kwenye hotuba yake Bi Faith Gitau ameweza kuwa akirai wale ambao ni washikadau kwenye sekta hii ya elimu kuhakikisha kuwa wameweza kushirikiana ili kuimarisha elimu kaunti hii. Mwakilishi wa kike kaunti ya Nyandarua Mheshimiwa Faith Gitau ameweza kutoa wito kwa washikadau husika katika sekta ya elimu kuweza kujukumika na kuona kuwa viwango vya elimu kaunti hii vimeweza kuboreshwa zaidi. Kishikana sisi wote, hawa watoto watasoma na Nyandarua itarudi where it was before, wakati tulikuwa tunaongoza kwa masomo. Bi Gitau aliyazungumza haya katika hafla ya kutoa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi kutoka familia wasiojiweza eneo bunge la Old Jororok, kaunti ya Nyandarua, huku akisema kuwa imefika wakati ambapo viongozi wote lazima washirikiane ili kurejesha hadhi elimu ambayo kwa miaka sasa imekuwa ikididimia. Sasa hii nimeanza kupeana bursaries kwa the unfortunate ones, the disabled, wale hawa wako chini kiasi. Tumeanza na Old Jororok na nafurahi sana hata ikiwa pesa yangu ni kidogo sana, kwa sababu in this quarter nimepewa 1.6 million na ni ya 25 wards. Kwa hivyo nachukua wale watoto hawajiwezi kabisa. Nahimiza hata the leaders that we have in Nyandarua, tushikane sisi wote. Uli ako na basari kubwa kama governor. Governor ako na 144 million. Na msii na namuomba, make sure amepatia kila mtoto wa Nyandarua basari. Vile vile Bi Gitau walitumia fursa hii kuwashauri wanafunzi kutokubali miingilio tamaduni potovu kuwafanya kupoteza mwelekeo maishani, huku akishutumu mapenzi ya jinsia moja kwa kusema kuwa hulka hiyo ni mbovu na haitakubalika humu nchini. Kama leaders, kama mimi mama county, nazunguka mashule, kuna na waongelesha vizuri, na waongea na waonyesha njia ya kuishi vizuri without peer pressure, kwa sababu hiyo ndio inawatoa kwa njia za Mungu na ndio inawaharibu sana, kwa sababu wakiingia shule wanakuta pengine huyu mtoto ako na pesa kumliko na anafanya vitu zingine. Hii maneno ya wasichana wanapenda wasichana wale wengine, vijana wanapendana vijana, na tume agree hakuna kitu kama hiyo itasikika hapa kwetu Nyandarua. Nikiripotia runinga Mzalendo kutoka eneo bunge la Old Jororok kaunti ya Nyandarua, mimi ni Laban Muhinda.